Ebana kutoka kwenye album The African Beats ya mwanetu Mix Master, ngoma inaitwa I Belong to You. Leo inapata nafasi ya kufungua show yetu ya Zero Planet ya SFM mara baada ya wiki nzima ambapo ulikuwa utusikii. Tumerudi tena na kwanza tumeanza na Baraka kupitia ngoma ya Nimri Faki aka Mixed Master. Ngoma inaitwa I Belong to You, inapatikana kwenye album yake The African Beats na vitu kama hizo hapo. Leo ni siku ya 24 ya mwezi wa kwanza 2022. Najua album hii ina ngoma kali nyingi sana, lakini leo tumeona tuanze na hii ngoma. Uzuri tumempata pia mwanetu Mixed Master. Oi, pia kinuko fresh. Mimi niko fresh sana, sijui nyinyi huko. Mimi niko nakusikia, naona unisikii, niko anahisi ni network au ni nini. Basi itakuwa tatizo tu la jamaa. Ya, okay, haina noma. Vipi mwanangu? Ni kwanza nikupongeze, ngoma yako ya I Belong to You imepata nafasi ya kufungua show yetu Zero Planet leo, lakini tukaona tukucheki pia tupige story kidogo hapo alafu tuendelee na harakati zetu pia. Sawa, sawa. Mimi niwashukuru mashabiki pia, lakini niwashukuru SFM kwa kuendelea kunipa support, kwa sababu sisi hatuwezi kuenda bila nyinyi watu wa media pia. Na usio bwana. Na naamini mainstream ndio sehemu ambako muziki unafikia mashabiki moja kwa moja. Waonaje mapokezi ya albamu yako na ngoma zinavyotembea kwa mtandaoni? Hii kasi ambayo ulikuwa unaitegemea ndio au bado kuna kitu ambacho inabidi tuongeze? Kwa sababu kuna wakati mimi mwenyewe pia nashangaa, maana naona nazidi kukua. Nikiangalia takwimu pia na baadhi ya mitandao inafanya vizuri zaidi. Ukiangalia Audiomack inaenda vizuri, lakini pia YouTube pia inaenda vizuri na Boomplay pia. Zinaenda fresh eh? Sio mbaya sana, lakini tuendelee kusupport kazi, kwa sababu unaendelea kusupport basi inafikia watu wengi zaidi na watu wanakubali. Oh yeah, mimi na ngoma tatu tu ambazo nazo kutoka kwenye album. Sijui kuna ngoma gani ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye album kupitia labda Boomplay ama Audiomack, mbona kama iko speed sana. Watu wanafuatilia sana ngoma gani huko? Ngoma ambayo inapendwa sana ni Suzana, lakini pia I Belong to You nayo inafanya vizuri, inafuatia nyuma yake. Na Suzana ndo inakimbiza. Suzana inakimbiza sana. Nafikiri labda pengine tempo yake ile inamshawishi mtu akiwa anasikiliza, lakini anaweza akacheza pia, na vibe yake kidogo iko ya kucheza cheza sana. Mazoea ambayo tumekuwa nayo, watu wakiachia album kinachofuata wana point ngoma moja, wanafanya video, wanaachia, ndio utaratibu ambao unakuwepo. Nitegemea pia saizi tunaweza tukapata utambulisho kwamba bwana kuna ngoma fulani tayari iko YouTube. Kwako ikoje? Wangu tunafanya maandalizi sasa, kwa sababu nikiangalia takwimu ngoma mbili naona zinakimbia. Kwa hiyo nafikiri ngoma zote mbili kama Mungu akijali inshallah, basi video tutaachia moja wapo. Na hujaanza kushuti hata moja maana? Niko mbioni nazungumza na madirectors, kwa hiyo tunafanya mazungumzo. Haina noma mwanangu, wakumbushi watu njia rahisi ya kufanya wasikilize albamu yako kwa time hapa, sisi tuendelee na harakati pia. Mimi ni wakaribishe tu kusikiliza albamu. Kwa mtu ambaye hajabahatika kuisikia kabisa, basi naamini ukiisikia utaipenda. Inapatikana katika online streams nyingi, especially YouTube inapatikana, pia Boomplay, lakini pia Audiomack. Mdundo pia unaweza kudownload, sababu mdundo pia ni rahisi zaidi kudownload nyimbo na kuweza kuzihifadhi kwenye simu. Oh yeah. Wanakutaja watu? Mimi kunipata kupitia namba yangu ya simu pia naweza nikaitaja, lakini pia napatikana katika mitandao mingine kama Instagram, napatikana kama The Mix Master, lakini pia Facebook napatikana kama Nimri Faki, na YouTube pia napatikana kama Nimri Faki, lakini ukisearch nyimbo zangu napatikana kama Mix Master. Oh yeah. Namba za simu? Namba ya simu labda niitaje ni 0712 447 006. Hiyo kwa WhatsApp utanipata muda wote. Irudie tena. 0712 447 006. Tuirudie kwa mara ya mwisho mwanangu. 0712 447 006. Nikaona umeandika kwamba raia kama wasupporti vile harakati za washikaji ambao wanachipuka na wanatamani kufikia sehemu fulani. Mda mwingine inaweza kama mawazo yangu yananihusu mimi, lakini mawazo hayo pia inaweza kumgusa msanii mwingine chipukizi ambaye anafanya mziki kama mimi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaandika vitu tunalenga watu wengine pia, kwa sababu tunaamini sisi tunaofuatiliwa tunafikiriwa na watu wengi. Kwa hiyo unaweza kuandika kitu kumgusa mtu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi haijakaa vibaya sana, lakini pia
isikie kipindi watu tubadilike, tuendelee kusupport vipaji vichanga ambavyo kesho kutwa vinaenda kuwa vipaji vikubwa sana. Niliona Mario pia ameandika kwamba alisema kwamba wasanii wenyewe wa Tanzania wakubwa hawasupport wasanii wachanga wa Tanzania, na wapo tayari kuwasupport wasanii underground kutoka Nigeria, Ghana na sehemu nyingine. Hata watangazaji pia wamekuwa wagumu kusupport underground Tanzania, wanasupport underground wa Nigeria na sehemu za zingine lakini sio Tanzania. Unadhani hii ni kwa nini wasanii wenyewe hawasupportiani na wamekuwa kisupport kazi za nje? Ni shobo au ni nini? No, labda niseme tu kila mmoja ana uhuru wake wa kuzungumza. Kwa hiyo inawezekana yeye kwa fikra zake yeye kwake imekaa hivyo, lakini pia kwa watu wengine imekaa tofauti. Labda niseme tu watu tumekuwa wagumu sana kusupport vipaji vya chini kwa sababu bado tunakuwa hatuviamini, kwa sababu vinafanya kazi kwa muda mfupi alafu vinakosea. Kwa hiyo nafikiri wadau wetu wanakuwa na wasiwasi, aidha wanaweza kuwasupport watu ambao wanaweza kuishia njiani kwa muda wa miaka miwili au mitatu, ni rahisi kukata tamaa. Kwa ndo maana wanaweza wana hiyo perception kwamba hawa watu hata tukiwasupport kwa kipindi cha mwaka mmoja atakata tamaa mapema. Kwa hiyo zile jitihada zitakuwa sizo. Umeona? Yeah. Lakini naamini pia labda niwakumbushe tu wadau ambao wanafuatilia muziki, ukiendelea kumsupport mtu zaidi na unampa nguvu ya kuendelea kufanya, hawezi kukata tamaa. Au anaweza kufanikiwa akafika mbali zaidi. Lakini katika ufanyaji wa kazi yote kuna kukua. Kwa hiyo mtu anaweza kaa sio mkali sana mwanzoni lakini baadaye akawa mkali zaidi kama anasupportiwa. Kwa hiyo mimi naamini kitu kama hicho. Kwa hiyo wanasupport watu wa nje kwa sababu tayari wao ni dhahabu tayari ishachukuliwa mchangani, ishasafishwa. Kwa wao wana lulu zaidi, lakini naamini hata sisi ambao hatujasafishwa tuko mchangani, tukisafishwa baadaye tunaweza tukawa zaidi ya wale wa Nigeria ambao wanawasupport. Bana, mimi nashukuru kwa time yako mzee. Basi tu shukrani sana. Mimi niwashukuru pia wana Njombe wote kwa kuendelea kunisupport. Pamoja mzee wangu. Shukrani sana. Bana, Mix Master huyo ametufungulia show yetu ya Zero Planet leo, Ice FM 99.5 Makambako Njombe Tanzania. Mimi Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani kama kaa. Nipo na mwanangu DJ Jose Marcelo. Yo DJ. What's up? What is good man? Bana, niko poa sana.